Nilipoona habari ya huyo kijana Zawadi Jackson Mwakijolo kwamba amefungwa miaka 60 gerezani, mwandishi wa habari wa kituo cha redio cha Kyela FM, haraka sana akili yangu ilikimbilia kusema hapana, nadhani ni wale vijana waliosoma habari ya Afande wa Mwigulu, alimaarufu Afande wa Mwigulu ametekwa, haonekani alipo. Nikajua tu pengine jina limebadilishwa. Baadaye nikafuatilia jina, nikakuta wale vijana, mmoja alikuwa anaitwa Tumsifu Katina na mwingine alikuwa anaitwa Emmy Eliudi. Bado akili yangu iligoma. Nikajua hapa ni jina limebadilishwa, ili imebidi liandikwe jina ambalo wenye dimbili tu ndo watafahamu kwamba ni wale ni yule. Hawa vijana nao waona pembeni hapa walikamatwa kwa sababu ya kusoma habari hiyo wanayoisoma hapo. Baada ya hapo ilibidi nijipe muda. Madawa ya kulevya ni kweli mimi nayapinga kabisa, lakini napinga zaidi hukumu kama hizi. Inawezekana kipindi hiki watu wengi watatolewa kama mbuzi wa kafara, aidha ili wakomolewe, waonyeshwe kwamba tuna njia nyingi za kuwakomoa, ama kwa sababu kuna namna mnajisafisha mahali kwa mnaojua wakubwa wenu, ili wajue mahakama zinafanya kazi. Njia ya kuiponya nchi hapa ilipo sio kutoa baadhi kuwa mbuzi wa kafara, sio kuzidi kutunisha msuli kwamba tuna njia nyingi za kumkomoa mwenye kilimilimi. Njia ya kutuliza mambo ilikuwa hata mliowaweka, kwa sababu naweza nikasema 100% walioko gerezani ni mbuzi wa kafara tu, hawana makosa makubwa kuliko nyinyi mlioko nje. Si motivate makosa, lakini kwa sababu wenye makosa wenyewe makubwa muko barabarani, mungewaachia tu wale, na hawa wengine msiongeze tatizo. Nawahakikishia ubabe, kama mnaiga mahali ubabe uliwahi kufanya kazi, kuna mahali ubabe uliwahi kufanya kazi kwa watu waliokuwa wanashindana na ubaya. Ubabe unaoshindana na wema haujawahi kushinda. Fuateni ushauri huu wananchi, fuateni haya yanayosema. Huyo kijana Zawadi Jackson Mwakijolo, sijui sababu ni ipi, lakini mwachieni. Mchungasema dawa ya kulevya, mbona meli hizo na meli zinapotea tu hivyo meli? Madawa ya kulevya, nani madawa ya kulevya? Mchungaji, wezi wanaoiba nini? Kuiba, wanaoiba kuku, wanaokata mapanga mtu mmoja, wawili, watatu. Watu wamechinja maelfu ya watu, wako barabarani, wako mtaani. Kama tunataka kudhibiti wizi, tuhangaike na mapapa wanaoiba na kulazimisha watu waishi maisha magumu yanayowalazimisha watu waende kuiba. Katika Isaya 42 mstari wa 22 imeandikwa kusema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Katika siku ambazo mimi nitakuwa hai, mimi ni yule nitakayekuwa nikisema rudisha. Mithali 31 mstari wa 8 imeandikwa kusema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliyebubu, watetee watu wote walioachwa peke yao. Watetee watu wote ambao hakuna anayeweza kuwazungumzia kwa sababu ya hali ya mambo inavyoweza kuwa. Katika Ayubu 29 mstari wa ngapi? Mstari wa 15. Nasoma haya, najua wengine wanasema sio wito wao kutetea mtu anayeonewa, lakini kutetea mtu anayeonewa si wito, si mgawanyo wa karama wa huduma, ni msingi wa moyo wa binadamu mwenye utu. Lenyewe linaweza likasukumwa ukiwa na huruma, lenyewe linasukumwa ukiwa na huruma ya utu wa mtu mwingine kuliko nafsi yako unavyoiona ni ya thamani. Kwa hiyo
hiyo Yesu hakuagiza kwamba mwenye karama huduma ya uinjilisti ndio utakaye kuwa unatetea wanaoonewa. Yesu aliagiza tu wote, wanadamu wote tuwe na huruma kama Mungu alivyo na huruma, tuwe watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Walikuwa watakatifu kwa njia gani? Katika Ayubu 29, moja ya watu waliokuwa watakatifu, mstari wa 15 anasema, nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa mhitaji, na dawa au kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Hao ni akina Ayubu waliopata kuwa watakatifu, ambao walitajwa wakamilifu, walijishughulisha na mambo kama hayo. Katika Isaya 1 mstari wa 17 anasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Maandiko haya niliyosoma hapa, nina hakika haya specify wito nani. Ni mtu yoyote anayeweza akaamua kuyapokea. Imenigharimu, imeleta madhara yote, na wahubiri wote, karibia 100% ya wahubiri walioko Tanzania hawana wito wa maandiko haya. Yesu Mungu hajawaitia haya. Wote wameitiwa mengine tu, sio haya, na wako salama. Wanahubiri mikutano, wanakusanya sadaka, wanacheka, wanafurahi, wanakutana na wamwaga damu, wanatabiriana, wanaombeana, wanabarikiana. Mimi kuleta habari. Maandiko haya najua ni neno la Mungu na agizo, sio kwa mtumishi au mhubiri mwenye karama fulani au huduma fulani. Agizo kwa binadamu wote, na anayeweza kuwa tayari kutii na haya, kutenda na haya, ndiye anayeweza kuingia kwenye orodha ya watakatifu. Sasa najua nimeanzia sehemu ambayo inawezekana kabisa nasema hayo ya nini yote hayo. Nilipoona habari ya huyo kijana Zawadi Jackson Mwakijolo kwamba amefungwa miaka 60 gerezani, mwandishi wa habari wa kituo cha redio cha Kiela FM, haraka sana akili yangu ilikimbilia kusema hapana, nadhani ni wale vijana waliosoma habari ya Afande wa Mwiguru, alimaarufu Afande wa Mwiguru ametekwa, haonekane alipo. Nikajua tu pengine jina limebadilishwa, Baadaye nikafuatilia jina, nikakuta wale vijana, mmoja alikuwa anaitwa Tumsifu Katina na mwingine alikuwa anaitwa Emi Eliudi. Bado akili yangu iligoma. Nikajua hapa ni jina limebadilishwa, ili imebidi liandikwe jina ambalo wenye dimbili tu ndo watafahamu kwamba ni wale, ni yule. Hawa vijana nao waona pembeni hapa walikamatwa kwa sababu ya kusoma habari hiyo wanayoisoma hapo. Baada ya hapo ilibidi nijipe muda. Naomba tu uelewe kwamba mimi ndio maana ni shida sana kwa timu ya wauaji. Wengine wanakuambia, Barikiwa wewe ni nani? Huna madhara kwenye nchi. Asiye na madhara hawezi wakaua ndugu zake wengi kama walivyoua ndugu zangu. Mimi wanafahamu naongea lugha ambayo kwa ambaye pengine husiki moja kwa moja kwenye mauaji, unaweza usio huyo hana madhara. Lakini kwa wanaohusika au wanaopata sehemu ya ulaji wa moja kwa moja wa wauaji, wanafahamu maneno yangu. Wanajua huwa nina utafiti wa kina sana, lakini pia maneno yana neema kwa sababu mhusika sina hila, sina hatia, wala VAR haiwezi
kufichua chochote kibaya nilichowahi kutenda. Nimecheka mpaka juzi kati hapa nikaona wanaweka wimbo nyori nyori raha ya kweli. Huo ndo wameshikilia ni point ya kutukania. Nikasema basi kumbe ni napaswa kichwa. Mmekosa sababu yoyote, mmekuja kuongea kwenye wimbo huo. Hayo ninafanya mpaka leo, nafanya mpaka kesho nitafanya. Sasa juu ya huyu kijana ilibidi nijipe muda. Ni jina limebadilishwa, lakini baadaye nikaja kufuatilia nikakuta wanasoma habari ambayo tukio lake limekuwa baada ya hii taarifa ya huyu Zawadi Jackson Mwakijolo kufungwa. Nikajua hapana, kweli hawa itakuwa sio walioadhibiwa. Lakini pamoja na hayo, Yesu anapomtokea Yohana kule Patmo anasema, pamoja na hayo ninalo neno juu yako. Nalo neno juu ya kisa hiki. Kwanza nina maswali ya kujiuliza. Ni wazi kwamba sio hawa vijana ambao walisoma habari za afande wa Mwiguru, hajulikani aliko. Hiyo ni wazi. Lakini sio kwamba huyu aliyefungwa miaka 60, sio kwamba aidha na yeye ni mtata au ndiye nguvu za hawa mpaka wanasoma habari kama hizo, wakati gazeti limeandikwa. Hakuna redio yoyote iliyosoma habari kama hiyo. Wanajitokeza hawa, kwa nini wasome habari za gazeti? Kila habari, bila shaka inawezekana redio zingine zote huwa zinaambiwa kwenye gazeti fulani msome nini, ama hawa waliambiwa wasisome wakasoma, au hawakujua kodi kwamba habari kama hizo hazitaki kusomwa. Sababu nadhani kukamatwa kwa vijana hapa walikamatwa kwa sababu ya kusoma habari hiyo tu. Kama kuna kingine chochote ambacho baadaye kilianza kusemwa au kinasemwa, sawa. Sasa sio kwamba huyu aidha ni mkubwa wao au na yeye ni mtata, ni msomaji wa habari kama hizo, ndio imemfaa imekuwa apewe au imemfaa kesi ya madawa ya kulevya. Sio kwamba huyo anaweza akawa amefanyiwa hivyo ili uwe ujumbe kwa waandishi wa habari wengine wote, na hasa hao vijana wa Kyela FM, ili habari yoyote wanayoisoma wawe wanauliza ipi ya kusomwa, ipi sio ya kusomwa. Najua haya yalikuwa yafanywe na hasa waandishi wa habari, ikiwezekana kuweka kalamu chini ili sauti iwe moja dhidi ya dhuluma, kwa sababu mwenzako anaponyolewa wenzako tia maji. Alimadamu umeshajulikana na mbegu ya haki kwa namna yoyote, utafanyiwa ubaya kwa habari yoyote, kwa sababu ukiangalia ubaya unapoingilia juu ya hawa vijana kukamatwa, tuache aliyefungwa tumeambiwa ni madawa ya kulevya. Hawa vijana kuingia kwenye shida kwa kusoma habari kama hii, na hisi ujue tu kwamba inawezekana wana utata fulani au huwa wanachezea mboga ya mtu. Ni vijana fulani ambao wanachezea mboga ya mtu, yani vijana ambao wanachezea masilahi fulani ya mtu au ya kundi fulani. Sasa katika maisha haya nataka niwahakikishie, katika maisha haya moja ya kitu ambacho jua hutaepuka kugusa masilahi ya mtu, hutaepuka kumkwaza mtu.
kumuumiza mtu. Kama tu unataka ujitosheleze, unapata mkono unaenda kinywani, na kuhakikishia utamkopesha mtu wakati wa kumdai, njia ya kuepuka hilo deni ulilomkopesha ataiona ni kukuua tu. Utamuuzia mtu kitu kwa bei ambayo ni ya kawaida kabisa, pengine ni 70,000. Atakikuta hicho kitu kinauzwa mahali pengine 15,000, atakuona mbaya. Na kwa kuwa maisha alipofika ni kila mwenye mabavu inatakiwa tumie njia yoyote kujifurahisha, kujionyesha kwamba na mabavu. Na ukishia ni habari yoyote, mwanahabari yoyote, nikwambia yoyote, ni yoyote, itakuweka kwenye moja ya shida ambayo mwisho wa siku utaona kwenye maeneo kama ya kijana kama huyu. Ulitakiwa uwe na sauti, ulitakiwa unaongea. Umoja wetu ingekuwa ndio salama yetu, ndo nguvu yetu, na umoja ulio wazi, sio umoja wa tuko nyuma yako. Umoja wa kila mtu kuwa mbele, umoja wa kila mtu kuwa tayari kufa kwa sababu ya mwingine kuonewa. Sasa nichambua habari za huyu mwandishi. Wengine nyie salama, nyie mnashughulika na ya kwenu, hamshughuliki na ya wengine. Hakuna unaye survive duniani usiyeshughulika na mambo ya mwingine. Hakuna unayetangaza chochote hausemi ni habari za mtu. Hakuna unayeuza chochote haudiri na maisha ya mtu. Sijui. Mimi kama mwanadamu ambaye najua nilitakiwa niwe wa kusema rudisha, wa kuwafungua waliofungwa, kuchunguza kesi za watu nisiowajua. Mimi hao siwajui. Mimi ninachosema ni kwamba madawa ya kulevya ni kweli mimi nayapinga kabisa, lakini napinga zaidi hukumu kama hizi, napinga. Ndio maana Biblia ilisema usihukumu usije ukahukumiwa. Hukumu za aina hii na magereza yalivyo, kwa miaka hiyo, kwa kitu nilichokiona nikiwa gerezani, kionyesha watu wanaofungwa miaka mingi kama hiyo. Kwa mfano amefungwa huko kia, lazima amesafishwa kwenda Mbeya, kwa nalifahamu gereza, kwa gereza lilivyo, kwa kinachofanywa dhidi ya wafungwa, kwa makosa ambayo kwa sehemu kubwa watawala ambao huwalipa mahakimu, majaji wenyewe, makosa wanayofanya, kumpa mtu adhabu ya aina hiyo, mi naambia hapana. Na adhabu zingine zote hizi za voda fasta ambazo zimeonekana hapa katikati, mara wale ambao walikuwa wanasema nyeti zimepotea wamefungwa miezi 6, yani siku hiyo wamefungwa miezi 6. Mama yo, mimi niwaambie, utawala wa damu, inawezekana kipindi hiki watu wengi watatolewa kama mbuzi wa kafara, aidha ili wakomolewe, waonyeshwe kwamba tuna njia nyingi za kuwakomoa, ama kwa sababu kuna namna mnajisafisha mahali kwa mnaojua wakubwa wenu, ili wajue mahakama zinafanya kazi. Mimi niwaambie, mumeiga namna wakubwa wanavyofanya, mnaojua wakubwa. Jamii yetu imeharibika mpaka hapa. Ingefika mahala sasa mungeiga neno la Mungu inavyosema, lilikuweko kabla ya wakubwa hao. Mimi sio adui wananchi nyie, sio adui pamoja na yote mnayo nifanyia. Mimi nimwambia mara kadhaa, nani mmewahi kumfanyia hivi mkaona anaongea tu kama mimi? Kwa nini hii
isingekuwa saini juu yenu, isingekuwa ishara kwamba inawezekana mnagombana na Mungu. Sikilizeni, njia ya kuiponya nchi hapa ilipo sio kutoa baadhi kuwa mbuzi wa kafara, sio kuzidi kutunisha msuli kwamba tuna njia nyingi za kumkomoa mwenye kirimirimi. Walioko magerezani, alimada mwenyewe, wengine mnaona kuiba mabilioni ambayo CAG anasema sio kesi, kuua maelfu ya watu ambao wengine mmesema sisimizi, ambao wengine mnasema ni wa Gaza na majina mengine mengi. Alimada mwenyewe hao watu, kosa si kubwa kihivyo. Mimi kwa ushauri wangu, sio tu msiingize wengine gerezani, na wale walioko mle gerezani watoeni. Ni kweli wizi ni mbaya, ni kweli madawa ya kulevya ni mabaya, ni kweli kuua ni kubaya, lakini Yesu aliwahi kusema kadhi mmoja dhalimu alipojua, wakili mmoja dhalimu alipojua atafukuzwa kazi, ilibidi achukue aenda kawasamee wadeni aliyokuwa na waadhibu. Njia ya kutuliza mambo ilikuwa hata mliowaweka, kwa sababu naweza nikasema 100% walioko gerezani ni mbuzi wa kafara tu, hawana makosa makubwa kuliko nyewe mlioko nje. Si motivate makosa, lakini kwa sababu wenye makosa wenyewe makubwa muko barabarani, mungewaachia tu wale, mungewaachia tu, na hawa wengine msiongeze tatizo. Nawahakikishia ubabe, kama mnaiga mahali ubabe uliwahi kufanya kazi, kuna mahali ubabe uliwahi kufanya kazi kwa watu waliokuwa wanashindana na ubaya. Ubabe unaoshindana na wema haujawahi kushinda, haujawahi kushinda. Fuateni ushauri huu wananchi, fuateni ushauri huu, fuateni haya yanayosema. Wewe kijana Zawadi Jackson Mwakijolo, sijui sababu ni ipi, lakini mwachieni. Mchungaji sema dawa ya kulevya. Madawa ya kulevya, mbona meli hizo na meli zinapotea tu hivyo hivyo? Meli, madawa ya kulevya. Nani madawa ya kulevya? Mchungaji, wezi wanaoiba nini? Wezi wanaoiba nini? Kuiba, wanaoiba kuku, wanaokata mapanga mtu mmoja, wawili, watatu. Watu wamechinja, maelfu ya watu wako barabarani, wako mtaani. Kama tunataka kudhibiti wizi, tuangaike na mapapa wanaoiba na kulazimisha watu waishi maisha magumu yanayowalazimisha watu waende kuiba. Naomba mwelewe, watu wetu sio wabakaji, watu wetu sio majambazi, watu wetu sio wauaji, watu wetu sio matapeli. Wanalazimishwa na mifumo ya kikundi kidogo cha watu waliomo ndani ya CCM na kwenye system ambayo ni CCM kwa ujumla, system za watu wa TC, polisi, sui, majeshi na nini. Hawa ndio wanaotengeneza mazingira magumu ya mtu kusurvive, kwa sababu karibu kila pesa inachukua inarundikwa kwa huyu atakayesaidia kwenda kuua wale, atakayesaidia kwenda kuzimisha yule, atakayesaidia kwenda kutengeneza propaganda hii, kutengeneza ripoti hii. Humo ndio pesa zinapotelea. Kwa mwisho wa siku hakuna pesa ya miundombinu, lazima mafuta yatapanda bei. Kwa mtu ili kusurvive atalazimika kufanya mambo mabaya, na mwisho wa siku hao ndio watakaoenda tena kumkamata na kumtesa. Huyo kijana amefanya, hajafanya, wacheni. Mimi ni nani?
Mimi ni yule nichunguzaye kesi za watu nisiowajua. Mimi ni yule niwezaye, ninaye ambaye najua ni agizo la Mungu kuambia wanaotekwa, wanaofungwa magerezani, warudisheni, waachieni. Asante sana, asante kwa kunisikiliza, lakini kubwa kuliko, heshimuni maneno haya. Bila shaka kwenye vitabu vya historia hamjapata kuona mtu wa Mungu akiwa hivi nilivyo. Ingekuwa ishara kwenu. Inawezekana ni sauti ya Mungu inayoongea kwa namna ambayo itaweka alama kubwa kwenye nchi, kwenye maisha yenu na hata baada ya maisha haya. Asante na hongera kwa kunisikiliza.